Na habari zinazotufikia katika chumba chetu cha matangazo ni kwamba muda sio mrefu tangu sasa maarufu wetu
tafadhali tafuta mahali pazuri ambapo utakaa uangalie msafara. Wakati kama umepata haja ndogo, wa mama unaboma huko nyuma ya hiyo tenti ya bwana harusi huko. Huko nyuma kuna boma, tutakuwa tunaenda huko tukijisaidia. Wa baba tuko na boma. Thank you.